Hiyo tunaupata na Rajab Hassan akiarifu kutoka jijini Dar es Salaam. Kiti zenye chapa mbalimbali za bidhaa za kahawa na chai. Ila kilichomo ni heroin kilogramu 1001.71 na dawa mpya ya kulevya aina methamphetamine kilogramu 2180.29 inayozalishwa kutokana na mchanganyiko mbalimbali wa kemikali bashirifu. Dawa hizi zimekamatwa katika operesheni maalum iliyofanywa jijini Dar es Salaam na mkoani Iringa kati ya Disemba 5 hadi 23 mwaka 2023. Hawa tuliowakamata ni mitandao mikubwa, ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya wa kimataifa ambao wanafanya biashara na usafirishaji wa dawa za kulevya katika nchi mbalimbali duniani. Na ndio hao tuliowakamata, na ndio hao ambao wawili kati yao wana asili ya Asia. Na hizi dawa wanazisafirisha kwa njia ya bahari na kuzisambaza katika maeneo mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani. Lakini nyingine ndizo zilizokamatiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumefanya operesheni kubwa na kufanikiwa kukamata kiasi hicho kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kutokea na hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania. Kwa mujibu wa mamlaka hii ya kudhibiti dawa za kulevya nchini hapa, dawa hizi ndipo zingefanikiwa kuingia mtaani, madhara yangekuwa ya kuogofya. Ilitarajiwa kuathiri zaidi ya watu milioni 76 kwa siku ndani ya Tanzania na nje ya mipaka, hasa kwa dawa aina ya methamphetamine. Hii dawa aina ya methamphetamine inachanganywa kwa kemikali mbalimbali, kemikali hizi bashirifu wanachanganya na inapatikana hii dawa aina ya methamphetamine. Na hii dawa ni kali sana, inaathiri moja kwa moja ubongo wa mtumiaji, inaathiri uwezo wake wa kutunza kumbukumbu, lakini pia matibabu yake ni magumu, na mpaka sasa hivi hakuna dawa ya kuweza kutibu. Tofauti na ilivyo heroin, kuna dawa ambayo wanaweza ukaitibu na mtu akarudi katika hali yake ya kawaida, lakini methamphetamine ni dawa mpya ambayo athari yake ni kubwa sana kwa mtumiaji wa hiyo aina hiyo ya dawa ya kulevya. Mamlaka imebainisha kuwa ushirikiano baina ya maafisa wa mamlaka hiyo na wananchi wanaochukizwa na biashara ya dawa haramu za kulevya umefanikishwa kama tajwa shehena hiyo, na baada ya taratibu zote kukamilika washukiwa watafikishwa mahakamani. Rajab Hassan, K.